Akothee now, she has a new muzungu. Akothee is in love. Okay. And the man is doing the absolutely most. Tell me. Prado TX. TX. Yes. Unasema TX. Prado TX. Sijui kama mic ya DJ inafanya atupatie iyo maoni yake. Is the mic working? Acha tupia na yangu. Okay, hebu muulize anasema aje. Niulize. Yeah. About Akothee. Okay, hebu niambie maoni ya Akothee. Kubaiwa TX Prado. Ai, nimeona hata acha chana na Akothee. Wacha kwanza nianze kukua kina Deep Pluto. Okay. Walinua CX5. Aha. Unakumbuka? Sasa hii Akothee ana si kitu. TX. Okay. Inabidi muongeze nyingine tena. Lakini our director is saying hiyo ni ile ya kitambo. Hiyo ni ya kitambo. Ah, wataongeze new model. Sasa popo wanabuy sweet Tesla. Hizo wanabuy au unabuy TX. Yeah. Lakini bado ni gari. Kabisa. Bado ni gari. Dewizi, before we introduce our next guest artist, tuambie ni zawadi gani ushaibaya mpenzi wako ya juu zaidi? Akothee muzungu amembaia gari. The Pluto alibaia Felicity Shiru kitu alipatia gari siku ya baby shower. Wewe niambie ushaimpatia zawadi gani mpenzi wako? Honest. Honest. Simo iPhone. iPhone gani? 1 8.